صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا عليه وسلموا اشفع لنا يوم الزحام. يا من تريد صحبة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة، ewe ambaye unataka kusuhubiana kuwa na urafiki kuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Kad kana akhiru kalami nabii sallallahu alaihi wasallam, yalikuwa maneno ya mwisho ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salah as-salah, simamishe sala, simamisheni sala. Ittaqullaha fima malakat aymanukum, fima malakat aymanukum, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Allah mtukufu katika wale mnaowamiliki kwa mikono yenu, wake, watoto, wafanya kazi na watu wengine wote. Unataka kusuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam katika jana, katika pepo, basi wasia wake mtume sallallahu alaihi wasallam ni huo, as-salah as-salah, ittaqullaha fima malakat aymanukum, sali sali, muogope Allah mtukufu katika wale mnaowamiliki. Barakallahu fikum, faidika na mawaidha salana.